Nia na moyo wa ardhi. Katika ardhi ya kale ya Alkebulan, aliishi msichana mmoja jina lake Nia. Hakuwa kama wasichana wengine. Nia alikuwa na uwezo wa kusikia minong'ono ya mibuyu, miti mitakatifu iliyokuwa imeipa kijiji chao uhai na hekima kwa vizazi vingi. Alipokuwa akiweka sikio lake kwenye gome la mbuyu, alihisi mapigo ya moyo wa ardhi. Siku moja, janga liliikumba nchi. Majani ya mibuyu yalianza kuwa meusi na kunyauka. Matunda yake, yaliyokuwa chanzo cha chakula na dawa, yalidondoka kabla ya kuiva. Hofu ilitanda kijijini kama ukungu mzito. Mzee Jomo, kiongozi mwenye busara wa kijiji, aliwakusanya watu wote. Alizungumza juu ya roho ya kale iliyokasirishwa na jinsi watu walivyosahau mila na desturi zao. Alisema ni lazima tupate moyo wa ardhi, ua la hadithi linaloweza kuponya nchi yetu. Usiku huo, Nia alipokuwa amelala chini ya mbuyu mkuu, alipata maono. Miti ilimwonyesha picha ya ua linalong'aa, likiwa limefichwa ndani ya pango katika bonde kuu la Ufa. Alijua ni lazima aende. Alfajiri iliyofuata, Nia alianza safari yake. Alipita katika savana pana, akivuka mito na kupanda milima. Ardhi ilikuwa nzuri lakini yenye changamoto nyingi. Ghafla, anga liligeuka kuwa jeusi. Mchawi mwovu, Zola, alitokea. Alitaka nguvu za moyo wa ardhi kwa ajili yake mwenyewe. Alitumia uchawi wake kuleta dhoruba ya vumbi na miiba kumzuia Nia. Lakini Nia hakutetereka. Alitumia hekima aliyojifunza kutoka kwa mibuyu. Alisikiliza upepo na kufuata njia za wanyama, akapita salama katikati ya dhoruba ya Zola. Mwishowe, Nia alifika kwenye bonde kuu la Ufa. Nyuma ya maporomoko ya maji, alikuta pango lililofichwa. Ndani, moyo wa ardhi lilikuwa linang'aa kwa mwanga mororo, likijaza pango lote na joto na uhai. Zola alipomkabili kwenye mlango wa pango, Nia hakutumia nguvu. Badala yake, alimwonyesha Zola uzuri wa ua lile. Mwanga wa moyo wa ardhi ulimulika moyo wa Zola, ukiondoa giza na uchoyo. Nia alirudi kijijini kwake akiwa na moyo wa ardhi. Alipoliweka chini ya mbuyu